الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمشكر الله سبحانه وتعالى نكمتكي رحمة نأماني كيونغوزو يتو ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم. Zangu tunaendelea na darasa letu la Riyadhus Salihin. Kama alivyosema Imam, tumeongeza siku moja. Ilikuwa tufanye Alhamis, lakini tukagundua kwamba watu wengi wanafunga sunna ya Alhamis na Jumatatu, alhamdulillah. Kwa hiyo tunaweza wakakosa darasa hizo. Kwa sababu si bora iwe siku ya Ijumaa na ile ile siku ya Jumatano, ili kidogo tuweze kuzikimbiza hizi hadithi ambazo ni nyingi katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Na kama tulivyoanza sharhi zetu za hadithi haziendi kwa maana ya kufahamu tu, yani maana na tarjama ya ile hadithi, lakini tunajitahidi kidogo kuzama ndani ya zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kupata faida katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo inawezekana hadithi moja ikachukua muda mrefu kuliko hadithi nyingine, nyingine ikachukua muda mfupi kutokana na maudhui yake. Kwa hiyo tunakwenda hadithi moja moja, lakini vile vile tunajitahidi kuchota vile vito ambavyo vimo ndani ya maneno yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo inshallah, Allah akitujalia, nadhani tutamaliza hadithi ya mlango wa kwanza wa babu al-ikhlas wa ihdaru niyya fi jami'i al-a'mal wal-aqwal al-dhahira wal-batina. Mlango ambao unasema ni mlango wa ikhlas, kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihdaru niyya, na kuhudhurisha nia katika yote tunayoyafanya, katika matendo yetu, katika kauli zetu, iwe ni dhahir au batin. Na huu mlango kama tulivyosema ni mlango mpana na muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kufahamu, kwa sababu bila kuelewa nia na ikhlas, ibada zetu zote zinakuwa hazina thamani yoyote na uzito wote mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatosha tukasema tumalize huu mlango, alafu tusiendelee na darasa, inatosha. Sababu tutakuwa tumepata kitu cha maana sana katika maisha yetu. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie yale ambayo tunayasoma tuweze kuyaingiza katika matendo yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaanza darasa yetu ya leo na hadithi za leo, ni vizuri tupitia kidogo hali ambayo sasa hivi ipo duniani. Sote tunaelewa kwamba kuna ndugu zetu ambao wamekumbwa na tatizo kubwa la tetemeko la ardhi, Syria na Turkia. Na mpaka hivi tunapozungumza idadi inazidi kupanda na imeshavuka 20,021 na kuendelea. Tetemeko hili la ardhi ambalo limetokea, kwa wataalamu wanasema ni kubwa, ambalo halijawahi kutokea katika siku za huko nyuma. Wengine wanasema takriban, yani miaka 100 iliyopita, haikuwahi kutokea tetemeko lenye ukubwa au lenye uzito wa 7 point something hizo, isipokuwa ni miaka mingi sana. Na kwa wale ambao wanafahamu tetemeko ya ardhi, ukisikia tetemeko lina hizo nukta hizo, subhanallah, ni tetemeko kubwa sana. Sasa ndugu zetu wamepatwa na mtihani huo. Na sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika Waislamu katika kupendana kwao, kusaidiana kwao, kuoneana kwao huruma ni kama kiwiliwili kimoja. Idha ashtaka minhu udhu tadaa lahu dhaatu al-jasad bis-sahri wal-humam. Kiungo kimoja kikiumwa, basi mwili mzima unapatwa na maumivu. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha umma wa Kiislamu unavyotakiwa kushikamana katika wakati wa matatizo. Sasa ndugu zetu wamepata na matatizo kama haya. Ilikuwa ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuangalia tunawasaidia vipi kwa hali na mali, kuwachangia kilicho nacho, kwa sababu kutoa ni moyo na wala si utajiri. Lakini kama tumeshindwa kabisa, basi ni muhimu sana kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifishie yale ambayo yamewasibu, na aweze kuwapa subra wale ambao wamepatwa na misiba na kufiwa na watu wao wa karibu. Lakini kabla hatujaombea dua hapa kwa pamoja, tunapata mafundisho vile vile katika tetemeko hili. Fundisho la kwanza ni kwamba
Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzala. Sawa, ardhi inapoleta mtikisiko wake. Akaelezea mtikisiko wa ardhi jinsi utakavyokuwa. Jinsi ambavyo milima itavyosambaratika. Lakini aya zingine Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia siku hiyo, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sawahibatihi wa banihi, na atamkimbia kipenzi wake, mke wake na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughni, kila mmoja miongoni mwenu siku hiyo atakuwa na jambo linalomshughulisha. Wakati nafuatilia yale matukio na watu wanavyohojiwa, mzee mmoja, si mzee sana, ni mtu wa makamu tu, amejikuta yeye, maana tukio limetokea katika salati al-fajr, al-fajr yani salati al-fajr, yeye alikuwa nyumbani kwake na familia yake, lakini wakati tetemeko linaanza hajijui amefikaje nje, lile ghorofa lao limeanguka, yuko barabarani analia, shekhe vipi, asafu yangu yote iko ndani kule. Wewe ulikuwa umeenda hapa? Sasa mimi nilikuwa ndani, umetokaje sasa? Sijui, nilipoanza tu nimekimbia nimejikuta niko nje. Hiyo inatukumbusha maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na mke wake ndani, ana watoto wake na watoto wake wadogo, bila shaka anawapenda sana. Lakini hakukumbuka kwamba ni mbebe hata mmoja nitoke naye. Kwa sababu gani? Kila mmoja siku hiyo ana jambo linalomshughulisha. Sasa hiyo ni siku ya kiyama, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Hajj anasema siku ambayo itakapofika hiyo siku ya kiyama ni siku ambayo hata mimba za wajawazito zitaanguka kutokana na tikisiko wake. Utaona watu kama walevi, lakini sio walevi. Sasa hili tetemeko ni mfano mdogo sana, ni 0.0.0.0% ya tetemeko kubwa litakalokuja kutokea siku ya kiyama. Lakini hili dogo na udogo wake, mtu kasahau familia yake yote yuko barabarani. Ndugu zangu, mimi shawahi kutokea, mimi wakati nasoma ilitokea tetemeko la ardhi. Halikuwa kubwa kama hili. Ilikuwa 4 point something au 5 point something. Tena kwa sekunde. Ilikuwa mchana majira ya alasir takriban. Yaani kuna watu walitoka bafuni walikuwa naoga. Vile vile kama walivyozaliwa na wazazi wao. Na amefika mpaka nje na hakuna mtu anamuona kama huyu bwana yuko uchi. Kwa muda yani, kutokana na nini? Na ile hauli, ukubwa wa tatizo. Ndugu zangu, tusikie tu kwenye vyombo vya habari, lakini usiombe tetemeko la ardhi likapita. Kwanza sauti inayotoka huko ya nini? Utaona kama ni sauti ya kiyama hivi, sababu miamba inapasuka. Watu wameshuka kutoka ghorofa ya tatu, wengine wameruka dirishani ghorofa ya tatu, wamefika chini amevunjika. Hajui, akiulizwa sasa sijaelewa kwa nini nimeruka. Hakuna mtu anamwangalia mwenzake. Hali ni maya. Sasa hii inatukumbusha, na Allah anatuletea hizi messages za kutukumbusha kwamba nyinyi mnajiona wajanja, lakini siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana. Kwa fundisho la kwanza tunalipata kutokana na matukio haya yanaendelea. Lakini fundisho la pili limerushwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni mama mmoja wa Kiislamu amefunikwa na kifusi na wale wamefanikiwa kumfikia. Sasa wanataka wamvute wamtoe. Anaambia subirini kwanza msinitoe. Mama, inaweza katokea jambo lolote tena, kifusi kikaanguka ukaminywa zaidi. Sema hapana, sina hijab. Sina hijab. Sababu tetemeko limetokea, watu wamelala ndugu zangu, kwenye vyumba vyao. Watu hawalali na hijab. Anguo alikuwa nani ya kulalia? Lakini anafikiria sasa hii ni dalili ya uchamungu.
kwamba mimi nitatokaje, yani anataka kuokoa maisha yake, na angefika angefunikwa na mablanketi na nini, labda sekunde tu watu wangemuona, lakini still anafikiria kwamba nitatokaje bila hijab, watu wataniona, tafuteni nguo mniletee. Kweli watu wakatafuta nguo, fuatiliani kwenye social media, mtakuta wakamuingizia kwenye shimo akajifunika. Lakini leo wake zetu, mabinti zetu, mawaidha kila siku tunazungumza yanahusiana na hijab, lakini wallahi yanaingilia hapa, yanatokea hapa. Bila kuja na hoja za kishetani, unajua bwana, heshima iko katika moyo, haipo katika matendo. Hao wanavaa hijabu ndo wa kwanza kwenye mambo fulani fulani, sijui na hivi. Hizi zote ni hila na mbinu za kishetani kukuondosha katika kadhia muhimu. Lakini huyu mama amekataa kutoka, na kweli wamemletea hijabu, kajifunika, ndo akamvuta, akamtoa pale. Sasa ni darsa ambalo tunatakiwa sisi tunakweli tujifunze kutokana na zilzala hii. Wetu waombee dua, ndugu zangu, ndugu zetu ambao wamefikwa na huu msiba mzito, wameondokewa na ndugu zao. Tuombee dua wale ambao wametangulia mbele haki, tunahesabu kwamba wao ni mashahidi. Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim waaf anhum waakrim nuzulahum waghsilhum bilma'i wath-thalji walbard wanaqihim min al-khataaya kama yunqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kana musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خفف عنهم الزلازل والفتن. اللهم خفف عنهم الزلازل والفتن. اللهم خفف عنهم زلازل والفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله. نكمل عند لنا حديث يا صابة عن بايمي بوكيونا أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه. هو ني صحابه النبي صلى الله عليه وسلم ambaye alislimu mwishoni kabisa, yani alislimu katika kipindi cha mwisho kabisa katika maisha ya mtume صلى الله عليه وسلم. Ulama wanasema miaka mitatu, miaka minne kabla ya kifo cha mtume صلى الله عليه وسلم. Lakini ni katika maswahaba ambao wanasifika kwa upokezi mwingi wa hadithi. Kwa sababu gani? Huyu bwana kichwa chake kilikuwa ni kompyuta. Yaani anachokisikia kitanasa vile vile bila kupungua wala bila kuongezeka. Sio tu anachokisikia, tena anachokiona anakizungumzia vile vile. Subhanallah, watu Allah amewapa mauhiba. Na huyu bwana alikuwa Yemen, kutoka Yemen. Yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Na alikuwa ni miongoni mwa watu maskini sana katika mji wa Madina. Maskini sana. Yaani sikia, maskini maskini hasa. Na hadithia mwenyewe anasema kuna wakati anakosa kabisa riziki yani. Kwa hiyo anakaa njiani barabarani hivi. Kwa hiyo watu kutoka msikitini wakipita anawasimamisha, anaanza kuuliza masala ya hadithi na nini. Sikia mtume anasema hivyo sikia. Lakini lengo ule wakati wa maakuli sasa bwana maneno mengi tu tukale kwanza afu tutaongea nje zake apate mtu atakaye kwenda naye. Lakini wakati mwingine alikuwa anaanguka tu msikitini kwa sababu ya tumbo halina kitu, yani njaa, ni maskini kusema kweli. Lakini pamoja na umaskini na hali duni aliyokuwa nayo, leo hakuna Muislamu anaweza kusema hamfahamu. Hakuna. Ni kwa nini? Alijishughulisha na masuala ya ilmu. Ametuhifadhia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni mmoja katika watu mashuhuri ambao kila tukisoma hadithi yake anapata thawabu kwa sababu ameipokea, ameisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anaombewa dua. Ni fadhila kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo alitoa maisha yake yaliyobakia yote kwa ajili ya kuhifadhi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anaomba Mtume kila anapokwenda amchukue ili aweze kupata maneno yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua mauhiba aliyokuwa nayo, alikuwa akienda sehemu anaulizia aina Abu Huraira, yaitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Abu Huraira maana yake ni baba wa paka. Alikuwa anapenda sana paka. Kwa hiyo Mtume akamtamani akamwambia, wewe Abu Huraira, wewe ni baba wa mapaka. Kwa hiyo akasema, mimi kuanzia leo jina langu baba wa mapaka ni jina lililopewa na kipenzi wangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalipenda paka Abdurrahman ibn Sakhr al-Kasaulika. Kwa hiyo anaitwa Abu Huraira, lakini ni jina alopewa kama la utani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alikuwa akienda sallallahu alaihi wasallam kila sehemu anahakisha kwamba Abdurrahman ibn Sakhr Abu Huraira anakuwa naye. Kwa sababu gani? Anajua atakachokizungumza kitanukuliwa vile vile. Kuna wengine wanaandika kweli. Lakini wanaandika vitu vingi sana.
wanaandika aya, wanaandika maneno ya mtume, wanachanganya, lakini yeye inakaa kwenye kichwa na anamsikiliza baadaye mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yale aliyozungumza yote yamenasa. Bal Aba Hurairah kutokana na kipaji alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala na umuhimu wa maneno na matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ametunukulia sisi mpaka ile body language. Sawa, unajua mtu akinukuu maneno ananukuu, nimemsikia fulani anasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ananukuu mpaka body language. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa ameegemea mkono wake wa kulia, kisha akanyanyuka akakaa vizuri, kisha akatuangalia, kisha akasema subhanallah. Nani anaweza kukumbuka vitu hivyo ndugu zangu? Hii tukiulizana hapa tu asubuhi tumekunywa chai na nini nimesahau. Lakini yeye ananukuu picha, sio tu mtume kasema nini mpaka alikuwa katika hali gani. Na hii picha, hii body language imewasaidia wenye kufasiri hadithi kuelewa hali ya mtume ilikuwaje sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, hadithi inayozungumzia ushahidi wa uongo. Sasa alikuja mtu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kuhusiana na madhambi makubwa, akaambiwa kuua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala amejigemezea kwenye mtu. Wakati anamjibu yule mtu. Lakini Abu Hurairah akakaa, akanyanyuka, akakaa vizuri, kisha akasema wa shahadati zur. Sasa ilitosha kwamba sielezee picha ile, angeelezea maneno tu, lakini umeona picha imesaidia nini? Kwamba hichi ambacho mtume amenyanyuka akakaa ni kizito zaidi kuliko yale mengine aliyozungumzia huko nyuma. Kwa hiyo amesaidia mpaka tafsiri kwa kuelezea hali ya maelezo ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kueleza. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na Abdurrahman ibn Safar Aba Hurairah kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, haviangalii, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu hizi, mkoje sura nzuri, rangi nyeupe, rangi nyeusi, sijui kitu gani, haangalii hivyo vitu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na anaangalia baada ya hapo matendo yenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mwili wako ukoje, mzuri kiasi gani, mkubwa kiasi gani, umevaa vitu gani, hivyo vitu vyote ni dhahiria, Allah haviangalii. Kwa maana nyingine, Allah haangalii vitu vya nje, kwake havina uzito wala thamani ya aina yoyote. Allah anaangalia nyoyo, anaangalia kalbu, na kalbu ndio sehemu ambayo nia ipo. Kwa maana nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nia zenu, ndio tafsiri hiyo, anaangalia nia zenu sawa, na anaangalia matendo yenu. Kama matendo yenu yanatokana na hizo nia mlizokuwa nazo za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwake hivyo ni vitu muhimu. Unaweza sangine ukamwangalia mtu ukamdharau, lakini subhanallah, mbele ya Mwenyezi Mungu ana uzito mkubwa kuliko wewe. Unaweza kumwangalia sangine mtu ukasema huyu sio mcha Mungu. Subhana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu subhanallah ana uzito mkubwa kuliko wewe. Kwa sababu sisi tumezoea kuwahukumu watu kwa dhahiria, kwa jinsi unavyomuona, mashallah, ana mcha Mungu, anaonekana yule, mwangalie jinsi alivyo, mnyenyekevu kuliko ile mtaratibu, anaswali kwa khushu. Hizo zote ni dhahiri tu nje. Lakini sio ndani. Ndani hakuna anayejua asrar isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani tusiwahukumu watu kwa tunachokiona nje, lakini tumwahukumu watu kwa matendo yao tunavyoyaona. Hii ndio tafsiri sahihi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah la yanzur ila ajsamikum. Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu jinsi zilivyo, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Na watu wengi katika maswahaba mtume sallallahu alaihi wasallam, visa vingi vimethibitisha kwamba jinsi gani ambapo mioyo yao ilikuwa na ucha Mungu na walivyokuwa kwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ingine ukimwangalia hili unaweza ukamdharau. Mmoja mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akapita sahaba mmoja, akauliza kwa nia ya kutaka kuwafundisha tu, mnamuonaje huyu? Akamwangalia watu akasema mashaallah, sawa mtoto wa watu, unaelewa, ana heshima zake, ana adabu zake,
hapa mjini, akienda katika nyumba yote kuposa anapewa tu bila maswali mengi. Akapita mtu mwingine, kama na huyu unamwonaje? Akamwangalia sahaha, huyu oi hai, sawa eh? Hana lolote, yani afahamiki, hana ubini wowote, familia yake haifahamiki, mtu yani. Kwa hiyo huyu atakayeenda kutaka kuposa kwa mtu hawezi kupewa mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mliomzungumza sasa hivi ndio ambaye natamani mfano wake ungejaza ardhi kwa jinsi alivyo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia jinsi haya yake na ubini wake na mtoto wa nani na rangi yake. Alichokiangalia ni kile ambacho Allah amemuonyesha moyo wake na akhlaki zake na matendo yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike na dhahiria na mambo ya nje, appearance za watu. Tuangalie matendo ya mtu na tumwachie mtu subhana, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angalie yaliyomo katika nafsi za watu. Hiyo ilikuwa hadithi ya 7. Hadithi ya 8, an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari. Sahaba anaitwa Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari. Qala, amesema, su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja. Alirajuli yuqatilu shaja'a. Mtu anapigana vita vya jihadi, lakini yani ili kwa ushujaa, yani kwa sababu anataka aonekane shujaa. Wayuqatil himyatan, na mwingine anapigana kwa sababu ya ushabiki, labda kabila langu, watu wangu, familia yangu, lazima nipigane, yani ushabiki tu. Wayuqatil riyaan, na mwingine anapigana waonyeshe watu kwamba yeye yuko pamoja na sisi na anapambana pamoja na sisi. Ayu dhalika fi sabilillah, katika hao ndio wataja ni nani yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, jawabu jepesi wote tunalifahamu, lakini tumwachie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yule anayepigana ili kulifanya neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, fa huwa fi sabilillah, basi huyu yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayepambana, anayepigana, anayefanya jihadi, anayefanya jambo lolote kwa vielelezo tulivyozungumza mwanzoni, aitwe shujaa, ajionyeshe, au shabiki wa jambo lolote. Sasa chukulia kupigana, teremsha katika matendo mengine yote ambayo tunayafanya. Hiyo kwa zungumzia jihadi wakati ule, ya kitali kabisa, lakini chukulia matendo yote unayafanya sasa hivi. Ukiyafanya matendo yote ili uitwe tendo lile ulilofanya, kama labda ni mkarimu au ni mtoaji au ni mpambanaji, utaitwa kweli, lakini mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu chochote. Lakini hakikisha kila unachokifanya ni kwa ajili ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu, kwa ajili ya kufanya kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu. Ndio maana ya hadithi. Hadithi ya 9, kama kuna maswali nitauliza mwisho. Hadithi imepokewa na Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, idha altaqa al-muslimani bisayfayhima, idha altaqa al-muslimani bisayfayhima, wanapokutana waislamu wawili kwa mapanga yao, yani wanapigana, falqatil walmaqtul fi an-nar, sawa, aliyeua na aliyeuawa wote ni watu wa motoni. Tuko pamoja? Qultu, nikasema, Abu Bakar anasema, nikasema ya Rasulullah, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha alqatil, huyu hapa ni muuaji, fama balul maqtuli, sasa dhambi ya aliyeuawa ni nini? Wamekutana waislamu wawili, huyu kamuua mwenzake, wote wawili motoni. Huyu kaua, tunajua kaua, anastahili kwenda motoni. Huyu kauawa, anaendaje motoni? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu kana harisan ala katli sahibihi, huyu aliouawa naye alikuwa na pupa, alikuwa anatafuta chansi tu ya kumuua mwenzake, lakini mwenzake kamwai. Kwa pamoja tunajifunza nini katika hadithi, Mashekhe?
Naam. Nia. Kwamba huyu bwana nia yake ilikuwa kuua vile vile. Lakini tulivyoona sisi kauawa. Lakini yeye angepata chansi aloipata mwenzake angeitumia. Kwa Mwenyezi Mungu haangalizi picha tunazoziona sisi mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mioyo ilikuwa inakusudia nini. Kila mtu alikuwa na pupa ya kummaliza mwenzake. Lakini mmoja kamwahi mwenzake. Mwisho wa siku wote wanaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu wote ni watu wa motoni kwa sababu kila mmoja alikuwa na nia ya kumuua mwenzake. Hawezi sema Mwenyezi Mungu unaona mimi niliuliwa hasa lakini nia yangu ilikuwa muue ungepata nafasi je? Allah anajua yaliyofichikana katika nafsi za watu. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Nia ni kitu muhimu sana katika matendo yetu yote tunayofanya. Hadithi ya 10 imepokewa na Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam صلاه الرجل في جماعه تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجه صلاه يمجي اكصلي جماعه مسكتين ينزيدي صلاه yake anayeswali akiwa sokoni au nyumbani kwake kwa daraja 27 mpaka 29 وذلك ان احدهم اذا توضى kwa nini inazidi kwa sababu mmoja anapokuwa ametawadha fa ahsana alwudu akatawadha vizuri kabisa thumma ata almasjida kisha akaenda msikitini la yuridu illa as-sala yani ametoka nyumbani kwake ametawadha anakwenda msikitini hataki kitu chochote isipokuwa kuswali haendi kumuona mtu kumsalimia mtu sio kusikiliza mawaidha sio kufanya aenda kuswali thumma ata almasjida la yuridu illa as-sala la yanhazu illa sala yani hajaamshwa alipokuepo pale kutoka kwake pale hakutolewa pale kwa sababu nyingine isipokuwa kuswali liam yahtu khutwatan huyu mtu hapigi hatua yoyote illa rufi'a lahu biha daraja isipokuwa kwa hatua ile aliyopiga ananyanyuliwa daraja wa hutta anhu biha khati'a na kwa hatua ile aliyopiga anasamehewa dhambi moja hatta yadkhula almasjida mpaka aingie ndani ya msikiti فإذا دخل المسجد akiingia msikitini kana fi salati ma kana fi salatu hiya tahbisu atakuwa yupo katika swala atalipo kama yupo katika swala muda wa kudumu swala ndio inamzuia asitoke pale yani yupo katika swala katika ule muda atakakuepo msikitini wal malaika yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisi na malaika watakuwa namuombea dua mmoja wenu muda wa kudumu yupo katika swala katika kikao chake ambacho ameswalia ndani yake Malaika wanasemaje? Allahumma arhamuhu. E Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mja wako aliyokuja. Allahumma ighfir lahu. E Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake huyu mtu aliyokuja msikitini. Allahumma tub alayhi. E Mwenyezi Mungu mtubie huyu mja wako aliyokuja msikitini. Ma lam yu'dhi fihi. Lakini sharti kama hatafanya maudhi msikitini. Kama udhi mtu, akamtukana mtu, akamkejeli mtu, hizo swala dua hizo zitakuwa hazipati. Ma lam yu'dhi fihi. Hato muudhi mtu msikitini. Maalam yuhdith fi na muda wa kudumu hatofanya jambo lolote lililokuwa nje ya utaratibu wa Kiislamu akiwa ndani ya msikiti. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari Muslim. Unajifunza nini vile vile? Kwamba swala daraja za swala zinazidiana. Mtu anaweza kuswali nyumbani kwake, anaweza kuswali kazini kwake, anaweza kuswali sehemu yote tukana anavyoona yeye mwenyewe. Swala yake ni sahihi. Lakini mtu atakapotawadha vizuri nyumbani kwake akatoka kwanza nia yake moja kwa moja inakuwa ni kwenda kuswali yani ameshajiandaa amehudhurisha ile nia kwamba mimi nimetawadha natoka na kwenda msikitini kuswali nia yake ina uzito mkubwa kuliko huyu ambaye ameswali sokoni chumbani na nini kwa sababu gani hakuna hayo maandalizi yote hayapo halafu pili hizo daraja anazozipata kila hatua anayekwenda ananyanyuliwa daraja kila hatua ya pili anasamehewa madhambi anapokuwa yuko msikitini anaswali na akakaa pale msikitini malaika wanamuombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe Mwenyezi Mungu amrehemu muda wa kudumu hajaleta jambo lolote la maudhi kwa hiyo nia inachukua daraja kubwa katika amali na inatofautisha amali zetu katika uzito kwamba huyu kapata 25 huyu kapata 1 kwa nini umepata 27 29 kwa sababu umeenda kuswali msikitini umeweka nia ile. Daraja yako ni kubwa kuliko yule aliyoswalia nyumbani. Kilichotofautisha ni nia tu ambayo ya kwako inakuwa na uzito zaidi kuliko ya yule ambaye ameswalia nyumbani.
حديثي 11 عن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب ويني عمي ياكي متومي صلى الله عليه وسلم متوتو عمي ياكي متومي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهما نزمونغ ورذيه ووتي ووي كتوكو متومي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربي أكيلزيا maneno aliyoyapokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qal amesema. Sasa hapa ndugu zangu kuna aina nyingi za hadithi. Sisi tunasoma hadithi maana yake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingine tu hadithi qudsi. Hadithi qudsi ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio Qur'an. Yaani sisi tuna Qur'an ambaye ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qawlan وحرفاً ni maneno ya Mwenyezi Mungu ameyazungumza vile vile na kama yalivyoandikwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hana chake katika Qur'an. Ametumwa Jibril alayhi salam amemletea Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, amemfundisha Qur'an na Mtume ameisoma vile vile. Ndio maana katika Qur'an anasema qul qul, ilikuwa inatakiwa kama ingekuwa ni maneno yake angeatoa. Maana anaambiwa yeye Muhammad qul sema, na yeye anachukua vile vile qul huwa Allahu ahad sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini ingekuwa ni kama ameyatoa angesema nimeambiwa mimi, kwa angesema huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hii kuli inanihusu mimi. Lakini ameirekodi vile vile, imeandikwa vile vile. Kwa maneno Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yalivyotamkwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hadithi sunna ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye ameyatamka kwa maneno yake, kwa misamiati yake, kwa jinsi anavyoona yeye mwenyewe, sawa, kwa ufahamu wake. Hadithun qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amefahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatoa kama anavyoyafahamu yeye. Kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili. Sawa, hadithun qudsi sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Mwenyezi Mungu lakini sio Qur'an. Wewe anachukua daraja ya pili. Hayako mengi sana, lakini katika vitabu vya hadithi yamerekodiwa. Yanaitwa hadithun qudsi. Na ukitaka kuijua utasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mola wangu ameniambia niseme. Kwa hiyo unajua kwamba haya ameambiwa na Mwenyezi Mungu lakini sio Qur'an. Kwa hiyo inaitwa hadithun qudsi. Kwa hadithi hii qudsi ya Abil Abbas Abdullah ibn Abbas anasema fima yarwi an rabbihi, katika yale ambayo anayahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, anasema inna Allah, Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu, kataba alhasanat wa sayiat, ameandika mambo alhasanat, mambo mema, mambo mazuri, wa sayiat, na mambo maovu, yote yameandikwa. Thumma bayyana dhalika, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha haya ni mambo mema, haya ni mambo maovu. Faman hamma bihasana, yule ambaye atakayekaribia kufanya jambo jema, ham yani anakusudia kufanya jambo jema, falam ya'malha, lakini hakulifanya jambo jema, nataka kufanya jambo jema, nataka nitoe sadaka, nataka nimtembelee ndugu zangu, nataka kwenda kutembelea wagonjwa, ni jambo jema, nataka labda niswali sunna, jambo yote jema unalofikiria katika kichwa chako, falam ya'malha, lakini hakulifanya kwa sababu anayejua yeye mwenyewe, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, kwa ile kunuia kufanya jambo jema lakini kukawa kuna kizuizi kimemfanya asilifanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia jema kamili, yani ni kama vile umefanya jema, subhanallah, amelipwa kwa ajili ya nini? Nia yake, nataka kutoa sadaka, kasahau jema, nataka kutoa sadaka, imeingilia na mambo mengine, amehajatoa sadaka hiyo, lakini alikuwa na nia ya kufanya lile jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia hasanatan kamilatan. Wa in hamma biha fa'amilaha. Akikusudia kufanya jema na akalifanya kweli lile jema, katabaha Allahu 10 hasanat ila 700 dha'if ila adhafin kathira. Mwenyezi Mungu atamwandikia amelifanya, atamwandikia thawabu 10 katika alilofanya, mara 70 maradufu ya mara 70. Atamzidishia maradufu ya mara 70. Kwa kuwa amenuia kufanya jema na akaamka akalifanya kweli. Kwa hiyo unaanza kuandikiwa 10 hasanat
ila 700 dhaif mpaka maradufu ya mara 700, kwa maana ni malipo mengi sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukulipa kwa sababu ya nini? Kwa kunuia kufanya jambo jema. Wa in hamma bi sayyi'a, lakini mtu akinuia kufanya jambo baya, falam ya'malha, lakini hakulifanya, kuna kizizi kikatokea, hakulifanya lile jambo baya. Katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwandikia jema kamili. Subhanallah. Yani ingekuwa verse versa, angekuwa ameandikiwa baya kamili moja. Lakini amenuia kufanya jambo baya, hakulifanya lile baya. Sawa? Na hapa wanachuoni wanasema hakulifanya kwa sababu ya nini? Khaufu ya Mwenyezi Mungu. Akaona kwamba kuna ubaya fulani hapa. Anakaona dhamira ikamsuta. Kwa nini fanye? Sawa? Kwa hiyo anaandikiwa jema. Sababu gani? Ame nafsi yake imemzuia kufanya lile kosa. Wa in hamma biha fa amilaha, lakini akilifanya lile baya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu anamwandikia kosa moja alilofanya. Kama umefanya kosa unaandikiwa moja, sio 10 mara 700, moja lile lile. Kwa hiyo kwanza tunajifundisha katika hadithi hii rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Anatuwekea vichochoro vingi vya kuingia peponi, vingi sana, na anafunga funga vichochoro vingi vya kutupeleka motoni, kiasi cha kwamba mtu akinuia tu kufanya jambo jema na akalifanya, yani akaunti yake inaingizwa thawabu nyingi sana. Amenuia kufanya jambo jema lakini akasahau akaacha kulifanya, bado anaandikiwa nia yake jema moja. Lakini ukinuia kufanya jambo baya hukulifanya, unahamasishwa kwa kuandikiwa jema moja kwa kufanya lile baya. Lakini chukulia sasa umelifanya lile baya, utaandikiwa baya lile lile ulilofanya, wala halitarudishwa maradufu. Kwa maana nyingine, upande wa pili unakuwa na upendeleo zaidi kuliko upande wa makosa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa. Masahaba akasema, ya Rasulullah, wa man yaba, nani ambaye anakataa kuingia peponi? Sasa atakayenifuata mimi atakuwa ameingia peponi, lakini atakayenikataa amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo kutoingia peponi ni kukataa sisi wenyewe, kwa sababu milango na amali zinazotupelekea kuingia peponi, ndugu zangu Waislamu, ni nyingi kuliko milango inayotupelekea kuingia motoni. Sasa itakuwa ni ajabu uache milango yote hii ya kheri, wewe uangalie milango ya shari, ile moja moja inayojumlishwa moja moja unaifanya ije izidi hizi ambazo zinakuja mara 700, ije izidi. Ina maana kwamba Sheikh umefanya mengi sana, umefanya madhambi mengi sana mpaka yamezidi yale mengine ambayo ni ya matendo mema. Kwa hiyo kuingia motoni kwetu Waislamu tunataka wenyewe, lakini milango ya pepo iko wazi kabisa.